Hello guys, leo nyao kitchen imekwenda kutengeneza milkshake. Of course, ni juice amazing na ni juice nzito sana. Na of course, nitakwenda kuiuza kwa bei nafuu sana. Nitakwenda kuiuza kwa shilingi 3,200 grass. Na ngoja nionyeshe mfano wa glass ambayo ni shilingi 3,000. Okay, na juisi yako itakuwa packed katika takeaway, na of course utapata offer ya takeaway pamoja na mmoja wake. So juisi hii ni very amazing, na ina mchanganyiko wa maembe, ina mchanganyiko wa passion, iliki pamoja na sukari, na ina ladha nzuri sana. Na training ya hii kitu soon nitaiweka YouTube, lakini pia ukihitaji utaweza kunicontact kupitia my phone number 07525945790.